Katika ukimya wa usiku wa upweke, Anthony anaketi kimya. Mwanaume aliyewahi kuwaka moto wa ndoto, sasa ni majivu yanayopulizwa na upepo. Mikono yake iliyojenga ndoto sasa inatetemeka chini ya uzito wa shilingi milioni 50. Alikopa akiamini katika tumaini. Lakini hatima ilikuwa na mipango mingine. Biashara ilianguka. Milango ikafungwa. Na sheria, baridi, kali na kipofu, ikatoa hukumu miaka 7 gerezani, au alipe fedha ambazo hakuwa nazo. Nyuma ya milango ya chuma alilia kimya kimya. Si kwa ajili yake, bali kwa mwanamke aliyemwacha nyuma. Na yeye, mke wake, akafanya yasiyofikirika. Akiwa amezama kwenye machozi, nafsi yake ikiwa imechanika, alisimama mbele ya bosi wake, akiwa na matumaini yaliyokufa. Msaidie, alisihi. Gharama, heshima yake. Alijitoa bila hiari, kwa maumivu machoni na radi moyoni. Akalala na bosi wake, yote kwa ajili yake. Sasa anabeba mimba si yake. Na yule bosi bado anampigia. Bado analala naye. Bado anamtaka kila usiku. Anthony sasa yuko huru, lakini anaishi kifungoni. Kifungo cha mawazo. Na sasa anakuuliza wewe. Je, amwachie? Na amwache kwa mnyama aliyenunua maumivu yake? Je, amripoti huyo mnyama na kuhatarisha kile walichojaribu kukinusuru? Au ajifiche, akimbilie mbali gizani na asiwahi kugeuka? Je, wewe ungefanya nini kama upendo, kiburi na maumivu vingeishi chini ya paa moja? Nini hutokea kwa mwanaume pale kila njia inapomwaga damu?